na wenyewe wa Tanzania wamheshimu Mwijaku. Mwijaku ni influencer mkubwa sana pale Tanzania. Sijui kama unanipata. Mwijaku akikohoa hivi radio zote zinafungwa Tanzania. Zinafungwa. Mwijaku akiamka tu asubuhi aseme naomba hiyo barabara ifungwe, inafungwa. Kwa sababu ule ni bari ya ma-influencer wakubwa pale Tanzania. Na mwezi wa tano utakuwa naye, tutafanya kipindi kimoja pale Tanzania kikubwa sana. Kikubwa. Na ambacho kitatetemesha ulimwengu mzima. Yeah. Tukimalizia tu tumeona hapa Kenya kuna vitu mob zina happen sana. Juzi tumeona kama kuna hiyo story ya nani? Yayo KRG kutoka hapa kwenda kule kule Tanzania. Lakini alivyotoka hapa, alivyoenda Tanzania, alikuwa ameenda kualikwa na alialikwa na Alikiba. Alialikwa na Alikiba ile inatoka katika launching ya hiyo ambaye Alikiba alikuwa na launch hiyo radio yake na ni project kubwa. Baada ya sisi tuliitwa lakini KRG alienda. Hiyo KRG sasa alienda na alienda kutuwakilisha kwa sababu kama yuko huko pia na ameenda kutuwakilisha na tumemwambia na mwambia KRG just back home bro. Jaribu kumenta bro. Tunajua wewe ni buga anasema ana pesa. Yaani msanii mwenye hati yako na Range Rover 10. Anabadilisha gari kama nguo. Leo akivaa hiki KRG nguo kila nguo iko na gari yake. So tunamwambia hizo pesa zenye yako nazo aache kumwagia wanawake. Wacha kuspread pesa kwa wanawake. Jenga jamii, ule mwanamke mleto mpe kazi hapo kama secretary. Umulipe, ule kijana anayezunguka zunguka mlete pale umwajiri umpe, umefungua lebo yako kubwa inajulikana kila mahali. Hiyo ndio unajaribu kufanya kitu ambacho akifa leo hiki RJ hata sasa nikwambia atoke kwenye ulimwengu hakuna mtu anayemjua, lakini Diamond akitoka kuna watu watamkumbuka bro. Mtu mwenye anaongeza value kwa maisha yako bro, hata akitoka unamkumbuka. Unaona mzee Moi. Sio tunamkumbuka mpaka kwa size. Mpaka ukienda pale kuna nini mchongo wake umewekwa. Ukipita pale unamuona babu eh? Unampa heshima. Sasa yeye anatengeneza kitu ambacho kitampa heshima. Kitampa heshima. Yeah. Kabisa. Leo tumekuwa hapa ndani na Marsh pool mwenyewe. Tumepiga naye story hapa kidogo. Nitazidi kuwaletea ujamaa. Like every time unaona tu hii sura hapa njoo Marsh pool hapa ndani. So sina story mob. Hizi video zote nenda pale comment kwa YouTube utazipata zote. Comment section changamka pale. I go by the name Cut is the DJ. See you in the next video.